Namaji minority leader Opiyo Wandayi amezungumzia kuhusu speech yake Rais William Samoei Ruto ambayo aliitoa jana wakati wa Madaraka Day celebration huko kaunti ya Embu. Kama vile unaona hapo kwa screen mtazamaji, Opiyo Wandayi amezungumza na kusema kwamba aliangalia speech yake Rais William Samoei Ruto akiwa na disappointed, lakini pia akiwa na hasira sana, lakini akaona kwamba Rais William Samoei Ruto aliweza kueleza ajiza ambavyo ile finance bill na finance bill 2023 itaweza sababu kulingana na Opiyo Wandayi anasema kwamba hii ni mzigo kubwa sana kwa Kenya ambayo ni kama kuweza kuwatoa maziwa mpaka waweze kukufa, kwa sababu hiyo bill itakuwa inakuja kuharibu sana wa Kenya na kuweza kuwa iza kabisa. Lakini mtazamaji, unafahamu kwamba viongozi wengi wamekuwa wakipinga hii finance bill, lakini ulisikia Rais William Samoei Ruto jana akisema kwamba sio mbaya vile wanafikiria, na hiyo tu ndio njia ambayo inaweza ikatumika.